Welcome to my YouTube channel. Kama kawaida huwa nazungumza kuhusu mambo na kuchapana kuni. Sijui unaendeleaje lakini natumai kuwa uko poa. Jairus Robert is my YouTube channel name. So leo ningependa kuzungumza kuhusu kuchapana kuni design ile ya utamu. Kuna utamu ambayo unaweza pata kwa kuchapana kuni ile design nyingine. Sijui kama ushawahi jaribu. Kuna kale ka utamu fulani kenye ukichapa dem kuni, yani ki slow motion, ki utamu ingine kana kwana ka utamu kengine mazee. So kama kawaida lazima ufanye usafi. Usafi ni kitu ya muhimu ama vipi? Lazima mfanyiane usafi sababu unajua hiyo utamu haitapatikana kama kuna uchafu, kuna kavundo, kuna harufu, unaelewa? Na hiyo pia huwa inafanya mtu anakuwa turned off. Unajua the moment unakuwa turned off, then hiyo starehe imeisha. Hiyo raha imeisha kabisa. So fanya kila juhudi, fanya juu chini uweze kufanya kitu ambayo kinaitwa usafi. Kama ni kuma, osha mzuri. Osha mzuri mazee. Unajua kuna wale mademu wenye sijui anajielewa ama ni kulenga ama ni nini. Unapata dem ni mrembo, yani ako tu sawa, marashi amepiga mzuri. Unacheki dem ako tu sawa, unamwangalia hivi unasema yes, hii kitu iko tu sambamba. Yani hapa nikiingia ninasikia utamu. Lakini sasa zile unataka kuingia dem hivi. Mazeo vundo, ama saa zile unamuingia hivi unamchapa moja mbili, alafu sasa wakati unatoa hivi unamweka bend over, ile uvundo inakuturn off kabisa. So my sisters, jaribu mazee kitu hiyo, kitu ya usafi, sababu wakati unatandikwa bend over, wakati unekwa kidogi style, kuna karufu fulani waka natoka hapo mazee, waka leti shangwe. Unapata mzee ya kubend over ndio, lakini kitu imedrop. Unapata kitu imedrop tu all of a sudden unashangaa, hey, kunaendaje hapa? Ni because of that nini, that smell turns off a man. Inafanya kitu inaanguka tu, unacheki msee anaanza kujiuliza, hey, na huu dem na hii urembo wake na huu urembo wake wote ako na harufu hivi mazee. Usifanye msee akuwe na zile mawazo, yani anakuwa na second thought na ako behind you unafanya. Alafu pia kuna usafi mwingine, pia kuna wanawake huwa hawatii maanani. Kuna ule usafi katikati, kama wewe, wacha nisema ati kama wewe ni mnono ama wewe ni mwembamba, lakini kuna uchafu huwa inakuwa pale katikati ya makalio, unaelewa? Unapata mwanamke anakupigia bend over, alafu unapata iko very white, yani pale katikati ya matako pale inakaa white. Sasa hiyo inaleta, inafanya mwanamke pia anashangaa, ha, sasa hapa kunaendaje? So huo usafi ni kitu ya maana sana kuangalia, ni kitu ambayo inafaa unaichunguza, unajitia usafi. Ndio maana unaona huwa na saa zingine na kuadvise wewe kama mwanadada, ukienda chooni ama ukiwa umeingia kujisaidia, tumia maji kujiosha. Maji ni kitu ingine inaweza kukufanyia usafi kwa haraka sana, lakini ukiamua kutumia matishu, hizo tishu saa zingine zinabaki kule, zinakubakishia mabacterias. Hizo bacteria zinaanza kukua vitu zingine tofauti. So baada ya usafi sasa mnaanza kupashana nyege. Unamtayarisha, anakutayarisha, mnalambana vizuri. Mwanaume jambo la kwanza before hata hiyo usafi, inafaa ukule umeshiba. Mkule mshibe, lakini mwanaume ukule ushibe vizuri. Mwanaume ukule ushibe mzuri. Ukisha shiba mzuri sasa ndio unaingia kwa usafi. Mkitoka kwa usafi sasa ndio mnaanza kupashana raha. Mnapashana ile kutiana nyege, unamtia nyege, anakutia nyege katika hali ya kutayarishana. Ukishamtayarisha amekuwa wet mzuri, unaenda ile inaitwaje, kimishonari. Lakini kabla ya hiyo,
make sure umetayarisha demu vizuri, umemlamba, yani paka ameanza kutoa zile sauti za kutaka umuingia, unasikia na kuambia baby ingiza, hapana ingia, patia era kabisa, mumunya tayarisha emba kusikia, amekuwa tepe tepe, yani amekuwa maji kabisa, alafu sasa, unamweka ile design ya analala kama ameangalia juu. Mi upenda kuita kimissionary. Analala kama ameangalia juu. Sasa akilala hivo, unakuja unachukua zile miguu zake unaweka hapa kwa bega yako. Alafu kisha weka hapo kwa bega yako na kuja ni kama unamulalia. Alafu unapeleke kitu pole pole. Pole pole ile kimotion, kislow motion. Alafu ukicheki rai imezidi sana, ukitaka kumwaga unakanyagia, unamgeuza style. Hiyo katika harakati ya kubadilisha hiyo style, unapata kuwa hizo vitu zinapotea. We don't change faster, una change kipole pole tu. Unambadilisha pole pole, hivo hivo, unapata tena unamweka doggy style, hivo pole pole, pole pole, unacheki tena kazi nataka kukamu tena unatoa, unarudi tena unamweka ingine, unabadilisha ani styles tofauti. Alafu sasa ikikuja ile style sasa ya kutaka kumweka sasa, yani umweke mpaka a feel kitu iko deep in, unamweka pale kwa ile position ya ile mtoto wa kiti, mtoto wa sofa, unamweka hiyo position, unasugua, yani unamweka pale, alafu unafungua miguu, alafu unaingia pale katikati. Pale katikati unakuwa na ile position ya kuweza kumunyonya ile matiti, unamuingiza kuni, yani kuni inaingia iko very deep down, ya deep inside, unaisugulia kule, na unajua unaenda kile kislow motion, maze umeshiba, unajua ukishiba hiki tu inakuanga tamu, alafu kukamu ni haraka, kama umeshiba kukamu ni faster, lakini sasa kupatia mwanadada raha, unajaribu kuhold, usimwage tu ile faster kama kuku, una hold, so unamsugua ile pole pole, pia hiyo position itakufanya unataka kumwaga, unatoka, unamurudisha sasa, unalala pale kwa bed, anakuja na kukalia juu, anakukalia juu lakini anakuride ile slow motion, mambo ni pole pole, ukicheki, anakusugua vizuri, alafu unamhold zile nipples, hapo ndiyo dema atamwaga, akimwaga sasa unamgeuza unamulalia juu, ukikuja juu yake, chukua tena zile miguu zake unaweka kwa mabega yako, sasa hapo, sugua hiyo kitu, pole pole, na ile stamina, na ile energy, na more power, utasikia mamaya harder, give it to me, alafu sasa sulu nawachilia, hizo vitu ukiwachilia mazeka umeshiba, unawachilianga unasikia pale kwa hile kichwa, inawachilia na utamu fulani, alafu unasikia vitu zinatoka mzito, kule ndani, na ukimwaga unasukumanga ndani kabisa, zinatoka na uzito fulani, mako unasikia tema na kuambia, baby we ni mutamu, baby zipamo zako ni tamu, don't, yani usitoe, wacha ikaye uko ndani kidogo, unacheki hata kuhold tight, na hivyo ndo vile unazapata utamu. Najua kama ushawahi jaribu kupiga demu kuni kama umeshiba, najua unaelewa kitu ambacho unasema, kama hujawahi jaribu, nenda kajaribu bro, hiyo kitu ni tamu, design nyingine yenye, utakuja niletea maono, utakuja niletea majibu kwa comments hapo baadaye, ama vipi, sina kupenda, na usisahau kusubscribe.